Fahamu maajabu ya mti wa mkomamanga na tiba zake kwa hisani kubwa ya Dr. Riziki Mkalimalela. Mwandaji ni Dr. Riziki Mkalimalela, mimi naitwa Ananias Edgar. Awali ya yote, Dr. Riziki anasema, aanze kwa kuwashukuru wafuatiliaji makini wa masomo haya takatifu kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Mungu awalinde na kuwasimamia katika utekelezaji wa masomo haya. Ila kuna baadhi ya watu huhitaji kumpigia simu mara nyingi Dr. Riziki kwa kutaka ufafanuzi wa baadhi ya miti ikiwemo mti wa miegea. Kuwa ni kweli unaweza fanya maajabu kwa akina baba? Jibu ni ndio, na kutokana na ubize sana wa majukumu yake huwa anashindwa kwa kumjibu kila mmoja kwa wakati. Na ndio maana kataka kila mtu anayetaka ufafanuzi pamoja na kuelimika juu ya matibabu ya mitishamba ajiunge kwenye grupu lake la WhatsApp ili akiwa anatoa ufafanuzi wafikie watu wengi kwa wakati mmoja. Sasa afanya hivi: tuma ujumbe WhatsApp kwa namba hizi. Anza na alama kujumlisha 255-766-04-0056. Ujumbe huo usomeke niunge kwenye grupu ili wasaidizi wake wapate kuuona kwa urahisi na kukupa utaratibu wa kukuunga kwenye grupu haraka iwezekanavyo. Kumbuka, Dr. Riziki Mkalimalela wakati mwingi huwa bize sana na hawezi kuwa napokea simu ya kila mtu. Hivyo kwa urahisi kuwa naye ndani ya grupu, utafurahi na roho yako. Sasa basi, leo Dr. Riziki anataka kuelezea kwa undani zaidi kuhusu mti wa mkomamanga na maajabu yake katika tiba ya maradhi mbalimbali duniani. Dr. Riziki anasema, ukitaka kupika chakula kwa kutumia chombo cha plastiki na kisiungue, cha kufanya chukua kuni ya mti wa mkomamanga, chukua maji baharini kisha mwagia mti huo. Lakini pia chukua mafuta fulani hivi ambayo si vyema kuyataja hapa, ila kwenye grupu lake ameyataja. Baada ya hapo mwagia kuni hizo kisha zisomee dua maalum, na baada ya hapo washa moto na uinjike chombo cha plastiki na upike chakula ukipendacho kitaiva mpaka ushangae. Lakini pia, kama unahitaji ushindi katika timu yako ya mpira, tumia mti wa mkomamanga, kizimba cha kinyonga, kisiki cha mti, kilichopo katikati ya njia ambacho watu wakipita mahali hapo hujikwaa sana. Baada ya hapo, chukua mbegu za mti wa mvinje zilizodondoka zenyewe, saga mchanganyo huo. Kisha chukua mwiba nungunungu usage pia na ufunge katika kitambaa cheusi. Chimbia katikati ya goli lenu, utaona maajabu. Kila mipira itakayopigwa kuelekea golini itakuwa ni yenye kupaa juu. Mipira kutoka nje ya nguzo, mfungaji kujikwaa au kupata na wenge ambalo litamfanya akose kufunga. Hii si masiara. Wazee wa kamati wanaelewa hizi mambo vizuri sana. Kama huamini, tafuta vitu hivyo na mzizo mkomamanga, kisha mtafuti Dr. Riziki akupe mbinu zenye akili ya kufanikisha hilo. Kwa kufanya hivyo, mtajikuta mechi zenu nyingi ni za ushindi au draw, yani bila bila. Angalizo, mkitoka bila bila isiyo kisingizio cha kumtandika referee. Bwana we, hayo ndiyo maajabu ya mkomamanga na mengine mengi tu, anasema Dr. Riziki Mkalimalela. Hata mababu zetu wa zamani walitumia mkomamanga kutengenezea azma za kumeza, ili kujikinga na wadui wa wanadamu dhidi ya uchawi au ushirikina. Na ndio maana wazee wetu waliishi hadi miaka 110 bila kuguswa na mshirikina yoyote, na kufa ilikuwa ni mpaka Mwenyezi Mungu apange mwenyewe. Kwa upande wa tiba, kama unasumbuliwa na vibarango au mapunye, nenda katika mti wa mkomamanga kwa mtindo ule ule wa kuomba malaika wa mti husika. Ukiwa na unga wa nafaka yoyote ile, ukifika eneo hilo, piga magoti kisha piga makofi mara tatu, na uombe kisha chuma majani ya mti huo na ukaponde mpaka yalainike,
Changanya na maji, tumia kunywa na kuoga au kupaka kwa muda wa siku 14, vibarango vitatoweka bila hata kuaga. Lakini pia, ukishikwa na tumbo la kuhara, chuma majani ya mkomamanga, ponda kisha kunywa glasi moja mawio na glasi moja machweo, kwa muda wa siku 2 tu, utapona kabisa. Kama unatatizo la kubadilika badilika kwa siku za hedhi kwa wanawake, tumia mizizi ya mti wa mkomamanga, changanya na magome ya mti wa mzima. Chemsha pamoja na kunywa kwa muda wiki 2 hadi 3, mzunguko wako utaimarika sawa sawa. Kwa wajawazito na siku za kujifungua zimepitiliza, dawa ni mzizi wa mkomamanga. Na kuambia hayatoisha masaa 24 utajifungua, anasema Dr. Riziki Mkalimalela. Ila cha kufanya katika hili, wasiliana na Dr. Riziki akupe maelekezo ya nini cha kufanya. Kuwasiliana naye kidogo kumpata huwa ngumu, kama nilivyosema, kutokana na kuwa busy sana na kazi. Ila huwezi jua, kila mtu ana bahati yake. Wewe mpigie kwanza kwa namba yake ya Tigo hii hapa, anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73. Asipopokea, jaribu kwa hii ya Voda pia. Anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Napo asipopokea, na kushauri we mcheki tu WhatsApp kwa ujumbe wa niunge kwenye grupu, ili we rahisi kuona na kujibiwa kwa haraka. Sasa tuendelee. Kama una mtoto mwenye asili ya kutokwa na mate mdomoni, yani udenda muda wote, hali ya kuwa umri wake hauruhusu kuwa hivyo, tumia mkomamanga tu. Chimba mzizi wa mti wa mkomamanga, kisha chemsha na uchanganye na mafuta ya habati soda. Mnyweshe ujazo kikombe cha kahawa, mawio na machweo kwa muda wa siku 21 tu, utaona maajabu. Kama unasumbuliwa na presha ya kupanda au kushuka, tumia mkomamanga. Chimba mizizi ya mti huo, kisha changanya na mizizi ya miwa na uchukue punje 3 au 4 za ubani maka. Tumbukiza, ichemkie pamoja, kisha kunywa glasi moja mawio na glasi moja machweo kwa muda wa wiki 3 hadi 4. Kama tatizo ni la muda mrefu, utaona maajabu, presha ito kusumbua tena. Kiufupi, mti wa mkomamanga una maajabu mengi sana na unatibu magonjwa mengi sana sana. Njoo kwenye group la WhatsApp la Dr. Riziki ufaidi masomo ya kila wiki, ili uweze kujitibu maradhi mbalimbali kwa kutumia miti ya asili ya Kiafrika. Dr. Riziki anasema, ujumbe wake wa leo kwako ewe Mwafrika, rudi nyumbani kuminoga. Usipoteze Uafrika kwa kulimbukia vya wazungu, ambavyo vipo kwa lengo la kutufupishia maisha ya kuishi hapa duniani. Ukombozi wa Mwafrika katika tiba upo katika miti. Amkeni Afrika. Namba zake Dr. Riziki ni hizi, hana namba zingine. Ukipigiwa simu kwa namba tofauti na hizi na akijitambulisha kuwa ndiye Dr. Riziki, wewe fanya kumkataa tu. Namba zake Dr. Riziki ni hizi, anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Au anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73. Mwandaji ni Dr. Riziki Mkalimalela, mimi naitwa Ananias Edgar.